Hii ni Ayo TV na miradiayo.com. Mimi ni Bakari Shijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba. Meya wa Manispaa ya Temeke Abdallah Mtinika amemtamgaza Mkongwe Bongofleva Juma Nature kuwa balozi wa Temeke. Huu ukiwa ni muendelezo wa Meya huyo kuwapa Ubalozi Wasanii na watu mashuhuri mbalimbali. Na sasa Nature atakuwa kwenye orodha moja na Mkenya Erick Omondi pamoja na Mtanzania Mbwana Samatta. Kwa jina naitwa Abdallah Mtinika, Meya halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Juma Nature ni msanii mkubwa kwa Temeke na Tanzania kwa ujumla, na natumai kila Mtanzania anamfahamu na ana mchango mkubwa katika sanaa. Nami leo imekuwa ni siku ya furaha sana kwamba Juma ameweza kufika, tumeonana na nimemkaribisha ofisini rasmi na nimemkabidhi bendera ya kuwa balozi wa Temeke. Juma alikuwa balozi muda mrefu, lakini najua kikwazo kilikuwa ni muda, kwa sababu alikuwa katika mizunguko yake ya kikazi ya muziki katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri ambayo tumeonana na amepokea vizuri jambo la kuwa balozi. Nami kama meya naamini atatusaidia kubeba ajenda za Temeke. Temeke tuna ajenda nyingi, mfano usafi. Tuna ajenda watu kurudi masokoni, tuna ajenda ya Temeke bila madawa ya kulevya. Tuna ajenda ya Temeke kuwa sehemu salama na tulivu. Kwa hiyo naamini Juma ana ushawishi kwa vijana na makundi mbalimbali, na tutamtumia katika kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa sababu viongozi pia tunawategemea wasanii katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Lakini nawaza kwenda mbali zaidi kwa ajili ya Juma Nature, na ninafikiria hivi karibuni nitazindua kitu kikubwa ambacho kitakuwa alama ya Juma Nature katika halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Kwa hiyo sitaki kulisema sasa, lakini nipo katika mipango na ninazungumza na Juma mwenyewe. Tunaangalia namna gani hapa katika halmashauri tunaweza tukafanya kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo natumai Juma tutashirikiana naye vizuri na atakuwa balozi mzuri wa Temeke na ataitangaza Temeke.